Majina ni Mugai Mboro, mkaaji wa hapa Moro, kaunti yetu ya Nakuru. Nasikia leo tumefurahi sana kwa sababu tumeona uhusiano kati ya polisi na raia umekuwa mzuri, kwa sababu imekuwa mkutano wa kwanza kufanyika hapa Moro kati ya polisi na raia, ambapo OCPD wetu Bwana Mukusi ametukusanyisha. Hapo zamani ilikuwa ngumu sana kwa raia kukuja polisi kama hawajashikwa. Sasa imeonekana uhusiano ni mzuri, na tunaomba hata serikali ifanye hii jambo liwe likifanyika kila pahali Kenya mzima, ya kwamba polisi na raia wanakutana, wanakula pamoja, wanaongea maneno. Hata sasa tukiwa na maneno ya siri, itakuwa rahisi kutafuta askari na unamwambia. Zamani kama wakati ya Moi, ilikuwa ngumu sana askari na raia hata kusalimiana, hata kuongea pamoja, hata kukula pamoja, kwa sababu walikuwa maadui. Lakini siku ya leo tumeshuhudia kwamba askari na raia ni marafiki wa dhati sana. So naomba hata area zingine za Kenya ziweze kuchukua mfano huu ambao umefanyika siku ya Moro hapa, waweze kufanya mikutano ambapo wanakula pamoja, wanaongea pamoja, na tumeelimishwa maneno mengi sana na polisi. So naomba hili jambo liweze likafanyika area zingine za Kenya. Okay, kwa majina yangu ni Nito Jogi Ngori Jenga. Mimi ni mkaaji wa eneo bunge la Molo, ambaye siku ya leo ushirikiano na OCPD wa Moro bwana Mukusi. Bwana Ukusu, tumeona ushirikiano mwema, kwa sababu hatujaiona ushirikiano kama huu tangu tulipokaa tumekaa katika eneo letu la bunge la Molo. Sasa hivi leo tumeelimishwa mambo mengi sana kuhusu vile tunastahili kukaa na polisi na raia, na tukaona kweli hiyo ni ushirikiano mzuri, ya kwamba hata sisi kama raia tukaona ya kwamba kuwapa information, tumeona askari sio adui, kwa sababu mara mingi tumesoea kwamba askari ni adui. Hatujai kuja sherehe kama hii katika police station yetu ya Moro. Kwa hivyo leo tumefurahi kwa sababu ya OCPD, na tukaona ya kwamba uhalifu katika eneo letu la Moro itapungua, kwa sababu polisi wametuonyesha ya kwamba tuna uhusiano mzuri kati ya raia na sisi. So tungeomba hata nchi yetu ya Kenya, mahali popote station sote, tuchukue tu nyao kama hizi za police station ya Moro, na tunajua ya kwamba kutakuwa na uhusiano mzuri kati ya polisi na mwananchi wa kawaida. My name is Joseph Kamui, Deputy County Police Commander Nakuru. Today, we are privileged to see the most modern function of cooperation between public and officers. We have witnessed today during this occasion of the end year party, which the officers have hosted us here today. And we have seen the way officers are transformed in a manner that is required to push the police agenda forward. And the cooperation is being brought here forward, I've seen that the cooperation has seen the rate of crime in this area reduced drastically, and also we have this super highway passing around here. Also, the crimes that has been committed along the highway also have also diminished, meaning the cooperation has taken a very good turn, that the police are now able to share information with the public, so that their policy action is boosted. Today, while they have this NDA party, all stakeholders have talked and they have heard them say the goodness of cooperation between the police and the public, and that is a good idea and the best way forward in the current policy. This, I have said, is one of the examples that can be emulated by other stations or other sub-countries that
bringing them, bringing the police together with the park will always make their work easier, because that is where the public requires our services most. The services that is rendered by the police is always dependent on what the public decides, and that is what we are witnessing today here. Your sub-county police commander Molo, nataka kuchukua nafasi kushukuru wananchi sababu ya ile kazi umefanyia. Hicho ni kazi ya wananchi. Na kwa sababu tumeleta ushirikiano mzuri kati ya polisi na wananchi, najua hata kupata habari itakuwa rahisi kwetu. Na pia kwa sababu tumekuwa tunakaa kama ni maadui wananchi na polisi. Wananchi wanaona kama polisi si watu wa maana, but sisi tunaona ni mzuri kupitia kwa kikao kama hiki. Tumewaita kwa pati, na kwa sababu hata unapata pati hii au ndio wenyewe wanakaribia. Ndio kesho wanakuwa na nafasi nzuri sana kuja kwangu ama kwa OCS kama kuna maneno. Kukiwa na ripoti yote ambayo pengine wangependa polisi washughulikie, itakuwa ni rahisi kwa sababu sasa wameona polisi ni wazuri, tuna wahost na tuna ile mafikira ilikuwa ya zamani kwamba unajua polisi raia ni adui. So tunashukuru sana na tunajua kiendelea mzuri itazaa matunda mzuri sana. Mwananchi hata wakopa polisi, mwananchi hata waheshimu polisi, na polisi hata waheshimu mwananchi. Na hata polisi akienda kuhudumia mwananchi anajua huyu mwananchi ni amemwajiri. Sio vile ilikuwa na wanafikiria mbeleni kwamba mwananchi ni kama sasa polisi ni mkubwa kwa mwananchi. Na yeti mwananchi ndiye anatulipa mshahara. Mwananchi anakata ushuru ndio sisi tupate pesa. So sisi tunawashukuru wananchi kwa sababu ya ile uhusiano tumeanza kujenga. Anajua natumai kwamba itakuwa ya manufaa kubwa sana kwetu. Tumesema mzuri sana wenye wametusimamia ndio wananchi. Napata sisi hatujahusisha askari ya chini. Sisi askari wa juu kidogo na wananchi sana ndio wametoa pesa. Na hawezi kuwa ametoa pesa kama ana heshima kwa polisi. Ile uhusiano tumejenga mzuri ndio inafanya wananchi wajitolee kama shukrani kwa polisi. So natumai kupitia kwa hafla kama hii tutajenga uhusiano mzuri sana. Tumeweka msingi mzuri na itakuwa jambo la busara sana sisi tukihudumia wananchi. Tunajua hawa ndio wametujengea chuo, hawa ndio wametufanyia pati. So ukienda kumshika lazima uelewe kwamba unakuwa na heshima. Unajua kama nilikuwa nasema kama Tanzania tunasema naomba nikushike, kuzuri mwananchi ndio amekufanyia yote ambayo mwana. So lazima italeta suluhu mzuri sana. Najua tukiweka mikakati tutakuwa tunapata nafasi ya kuongelesha mabuzi. Naona sasa vile tumesema tumenunuliwa mattress na blanketi, lakini sisi hatufurahii mabuzi kuja hapa, sababu kununua mattress na kuleta blanketi hapa imaanisha sasa mtu afurahii kujileta kwa sisi. So mtu akiwa anajua anaheshimu sherehe mwenyewe, hakutakuwa na nafasi ya kusema atafanya makosa. Yeah. So mimi nikuhimiza wananchi kwamba waelewe sheria siko na tuzingatie na tuheshimu sheria. Nitakuwa kazi rahisi kwetu sababu sisi hatutaona mabusu kwa sababu. Asante.